mpaka sauti ima umsefu Bwana. Uzivu ni kuzuri, ni kuzuri, hakika ni kuzuri, kumwimbia Mungu wetu. Tuimbeni tusifu pamoja, tumshukuru Mungu kwa mbingu na dunia. Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni, BMM, ni kutoka St. John's University of Tanzania, Dodoma. Tunakukaribisha kwenye uzinduzi wa albamu nzuri iitwayo Iweni na Huru. Huruma,
tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2022 katika kanisa la Mtakatifu Yohane Mtume Kikuyu Dodoma. Tutaanza na ibada ya misa takatifu saa 2 kamili asubuhi na kisha uzinduzi utafuata. Wasiliana nasi kwa simu namba 0687 757626 au 0768581862. Siku hiyo burudani za kutosha zitakuwepo toka vikundi na kwaya mbalimbali. Watu wote mnakaribishwa. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imba Nasi.